Babe, unasema unataka kuniongelesha? What's up? Baby, mimi ngataka sisi ongea. Yeah. Baby, unajua nakuwa Michael Pin for some time sasa. Yeah. Baby, mimi ngachoka. Mimi ngataka tafuta toto ya Kongo. Wewe ngachosha mimi hapa nataka toto ya Kikuyu tena. Uko serious babe? Mimi ndatafuta toto yangu ya Kongo. Toto ya Kongo najua kuchimba gold. Wewe ungekuwa gold digger. Babe, hapana ngaongelesha mimi lugha ambayo mimi hapana elewa. Babe, nashangaa nimefanya nini? Wewe ungekuwa gold digger baby. Mimi ngataka ngatafuta mtoto toka Kongo 4x4 yangu. Hapana nataka mbwembwe na wewe. So baby, mimi ngafanya hivi. Mimi naenda shughuli zangu. Kirudi jioni wewe utakuwa umepack nguo yako ungaweka kwa bag, ngaenda. So tume break up. Mimi nasema wewe utaenda, sitaongea ikifika nyumbani. Okay. Mimi hapa nataka mambo yatotoke Kikuyu tena. Mm. Mimi naenda, mimi nikirudi tapata wewe shaenda. Wewe beba nguo zako na mkoba moja yangu pale mimi ngapatia wewe tabeba nguo zako, taongea baadaye. Si ndio baby? Okay. Mimi napenda wewe. Unanipenda na umeniacha? Mimi napenda wewe kama wimbo ya rumba. Wewe nganganga yangu. Wataka nikuachie duvia ama blanketi? Bebu wenga fani. Mimi naenda. Naenda Kirinyaga. Bebu wenga fani. Nisinga sema ya tabeba bagu na mbua. Umesema nita hape kere nyaga. Yabu nipatie namba ya mtu wa pika. Bebu wenga fai. Minga tafuta imali peke yangu baby. Tumetafuta imali na wewe. Bebu minga kuwa na wewe 2 weeks baby. Nilikuwa mbeo sichezea wa Kikuyu. Minga itawe gold digger. Bebu wenga anza nga kuwa bed digger wangu. Si umesema mimi ni gold digger. Bebu wenga anza kuwa bed digger. Tumetafuta hizi vitu na wewe. Mimi nga kuwa na wewe 2 weeks peke yake. Nilikuwa mbeo sichezea wa Kikuyu. Kaya huda mdoke wako wako. Bebu wenga fanya hivi. Acha nikia kanda yangu ya bivi. Mimi nga penda wewe. Minga ishi na wewe. Mimi nachana na wewe. Mimi nitakaa na wewe. Mimi sitaki story zako. Mimi nitakaa na wewe. Mimi hapa nataka wewe. Hapa niache. Mimi nitaonyesha account balance. Nitaonyesha account balance yangu. Mm. Baby. Acha nione size. Sawa, baby, nitaonyesha account. Simu yangu inaenda wapi? Leta hata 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 kuona account. Acha wewe kwanza alafu ngarudisha vitu yangu alafu sitaongea. Si ndio baby? Eh. Ah, nakupata.